Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Kwa mara nyingine tena unaendelea kutegea sikio idhaa Kiswahili inayopatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 31 na pia katika mita bendi 105.3 FM katika redio yako zipendawe Morning Star. Hata hivyo tunapatikana katika tovuti ya www.awr.org. Mpendwa msikilizaji, nipende kukaribisha katika mfululizo wa mahubiri yenye neno kuu linasema kwamba neno la unabii lililo imara zaidi. Mimi ni mtangazaji wako, mjoli wako, Fano mwana wa Tanda, ungana pamoja nami. Lakini katika siku ya leo utaweza kusikiliza somo linalosema kwamba Yesu mtetezi wako. Hapa utakuwa naye mchungaji Haruni Kikiwa. Lakini watufungulia matangazo kwa muda utena ni waimbaji hawa hapa wa Kigamboni ST Choir wakijina wimbo sema kwamba nitamfuata. Karibu uweze kuwategea sikio. Bwana wangu Yesu yeye ni mchunga, nikitanga mbali yeye uniita. Unishika na mkono wa upendo, nitamfuata siku zangu zote. Nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike pake mbinguni. Nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike pake. Ninapotembea peke yangu mimi, shida, njaa, magonjwa huniandama. Ninapokuwa na Yesu moyoni, maisha yangu yote ni ya amani. Oh, nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake mbinguni. Nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake. Oh, nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake mbinguni. Nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake. Sitaweza kutembea peke yangu bila kuwa na mchunga wangu Yesu. Nina furaha na raha moyoni mwangu, nitasema siku zote haleluya. Oh, nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake mbinguni. Oh, nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake. Oh, nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake mbinguni. Oh, nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake. Oh, nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake mbinguni. Oh, nitamfuata, nitamfuata Yesu mpaka nifike kwake.
Mpendwa msikilizaji, nipende kukaribisha tena katika somo la siku ya leo. Ni somo ambalo linasema kwamba Yesu mtetezi wako. Ungana naye mchungaji Harun Kikiwa. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji. Tunaendelea na mafundisho yetu ya neno la unabii lililo imara zaidi, neno ambalo mimi na wewe tunapaswa kuliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, na tukifanya hivyo tunafanya vyema hata kunapopambazuka na nyota asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Siku jana tuliona wazi kwamba Biblia inasema kuhusiana na chanzo cha dhambi, ama chanzo cha kifo, na tukagundua kwamba kifo kilikuja kwa sababu ya ukaidi wa mwanadamu, kukaidi sauti ya Bwana, kukaidi maelekezo ya Bwana, kukaidi mashauri ya Bwana, na kifo kikaingia. Na kilipoingia, ibilisi akaleta udanganyifu mwingine kwamba mtu hajafa amekwenda mbinguni, na ikaja dhana hii ambayo imepokelewa na watu wengi, wasomi wengi, viongozi wengi leo. Mtu akifa utasikia tunamuomba Bwana aweze kuilaza roho ya marehemu mahali pema peponi. Kumbe hakuna, mtu anapokufa anayarudia mavumbi, na wakati wa kujiandaa ni sasa. Na ibilisi ameiacha dhana hiyo ili watu wengi wapotee bila kujiandaa, wakidhania kwamba wakisha kufa wataombewa. Na jana tukagundua kwamba wakati wa kujiandaa ni wakati tunaoishi, ni sasa, ili tufe na tulale tukiwa na matumaini kwa ajili ya ufufuo ule wa kwanza. Siku ya leo somo langu linasema Yesu mtetezi wako. Tuombe. Rafiki yetu Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mtetezi wetu. Wewe ni mtetezi wa msikilizaji wangu. Na sasa ninaomba kwa namna pekee neno lako linapokwenda kudhihirisha namna ambavyo wewe ndio mtetezi wetu, utupatie Roho Mtakatifu tuweze kuelewa kwa namna pekee, ili mimi na msikilizaji wangu tubarikiwe kwa kuwepo kwako katika maisha yetu. Tunaomba hata tukiamini katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Mara nyingi mtu anapokuwa anaonewa na mtu fulani ambaye anamzidi uwezo, mwenye mabavu zaidi, mwenye mishipa mizito zaidi, mwenye nguvu zaidi, mtu huyu mara nyingi huwa anatamani kupata mtetezi. Na unajua wewe na mimi kama wanadamu, ibilisi amekuja kwetu akiwa kama simba ungurumaye, akitafuta ili atumeze, na anajitahidi kututisha. Na ndio maana kuna haja ya kutafuta mtetezi. Lakini leo nakwambia kwamba mtetezi wako ni Yesu. Yesu ni mtetezi wako. Mpenzi msikilizaji, shetani anatesa watu wengi sana. Na kwa hakika bila kupata mtetezi tena mwenye nguvu, kamwe hakuna atakaye shinda. Siku ya leo nina habari njema kwako, kwani Yesu Kristo ni mtetezi wako. Hebu fuatana nami katika somo la leo ili umtambue mtetezi wako ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yupo tu, lakini huenda hujatambua na umekaa kana kwamba ni mtu ambaye ni mnyonge sana. Kumbe Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Haleluya. Unaposoma Biblia takatifu unagundua kwamba Yesu Kristo ni mtetezi wako, ni mtetezi wa ulimwengu huu, ni mtetezi wa kila mtu. Shetani katubebesha mizigo ya dhambi ambayo mshahara wake ni mauti, lakini Yesu mtetezi katuondolea kwa kukubali kufa kwa ajili yetu, akatuondolea mizigo mizito ya dhambi. Na ndiye ambaye leo namwintroduce kwako, ninamtambulisha kwako kwamba huyu ndiye anayestahili kuwa mtetezi wako. Waebrania 9:22 Bwana anasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo. Zamani katika Torati, kabla Yesu Kristo ajaje, ilikuwa ni lazima damu imwagike ndipo mtu asamehewe. Hebu tuangalie Waebrania 9:11-12. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hekima, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa tunaona sasa kipindi cha agano la kale, kabla Yesu Kristo hajaja, ilikuwa watu wanaokolewa kwa kuchinja damu za wanyama. Damu za wanyama zilikuwa zinaashiria kuja kwa huyu mtetezi, Yesu Kristo, mtetezi wako, ambaye kwa hakika yupo, yu hai kwa ajili yako. Lakini alipokuja yeye, alipoingia, yeye ni kuhani ambaye sio sawa sawa na wanadamu kwa sababu hana dhambi, na alipoingia, aliingia mara moja tu kwa ajili ya ukombozi wako, tena wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ili tuokolewe inahitajika dhabihu moja tu, ambayo ni kifo cha Yesu.
Na haya yanadhihirishwa katika Waebrania 10 fungu la 10 hadi la 14. Bwana anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo, mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zake zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amekamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Haleluya, ametukamilisha. Kwa hiyo huyu mtetezi ambaye ni Yesu Kristo, rafiki yangu mpendwa, ni mtetezi ambaye, yani huyu ukimkubali na ukakubali kafara yake, wewe unapata utakaso wa milele. Wewe unajiuliza kuwa Yesu alikwenda wapi na kufanya nini baada ya kukamilisha wokovu wa milele kwa ajili yangu na kwa ajili yako pale msalabani. Kitabu cha Waebrania 8 fungu la kwanza na la pili, Biblia inasema, basi katika hayo tunayosema neno lililokuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka wala si mwanadamu. Kwa Yesu yuko mbinguni katika hema takatifu kwa ajili ya kuhudumu, kwa ajili ya maombezi. Waebrania 9 fungu la 24 nasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa uso kwa uso kwa ajili yetu. Kwa Yesu yuko mbinguni kwa ajili yako, kwa ajili yetu, kwa ajili yangu. Yesu Kristo akaonekana uso kwa uso. Huenda sasa unajiuliza, kwa kuwa neno la Mungu linasema kuwa Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, je, hakuna mpatanishi mwingine? Yani wachungaji hawawezi, mapadri je, mashehe hawawezi? Mpenzi msikilizaji, mpatanishi ni mmoja, na hatupaswi kuomba kwa au kupitia jina jingine lolote. Timotheo wa kwanza 2 fungu la 5 anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Huyu ndiye mpatanishi. Hakuna haja ya kupitia kwa mchungaji. Oh, najua niliiba. Oh, sijui nilizini. Oh, muendee Yesu moja kwa moja. Mueleze Yesu ndiye muombezi wako. Yesu ndiye mpatanishi. Mpatanishi baina yako na Mungu wa mbinguni. Kwani Yesu ni mkuu kuliko makuhani wote. Kwani makuhani wa duniani walikuwa na dhambi, na yeye hakutenda dhambi. Waebrania 7 fungu la 26 na 27 anasema hivi, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na wa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi zao za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Makuhani waliokuwepo kabla ya Yesu walipaswa kutoa kwanza kafara na dhabihu kwa ajili ya dhambi zao, ili wapate kibali kwenda kutoa huduma ya upatanishi. Yesu Kristo hakuwa na haja hiyo, kwa sababu yeye hana dhambi. Ni kuhani anayeelewa udhaifu wangu, anaelewa udhaifu wako, anatambua wapi uliko, wapi pana shida. Waebrania 2 fungu la 17 na la 18 na Waebrania 4 fungu la 14 hadi la 16 anasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu,
ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukikaribie kiti cha neema. Rehema, neema ya Bwana imetolewa bure, lakini wewe na mimi hatujaamua kukaribia kiti cha rehema. Tumwambie Bwana shida zetu, yeye ndiyo mpatanishi. Tusipoteze muda kupitia kwa watu, nenda moja kwa moja na Bwana atakusikia. Wewe unajiuliza, inapotokea nimetenda dhambi, niende kwa nani pekee ili niungame? Usiende kwa mwanadamu yeyote, kama nilivyokuambia, nenda kwa Yesu. Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza na Yohana wa kwanza 1 fungu la 9, Biblia inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yaani unapokuwa na shida, umetenda dhambi, tunaye mwombezi Yesu Kristo. Mwendee, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Tena hata leo mwambie Bwana dhambi ipi ambayo inakusumbua, mwambie Bwana. Yeye ndiyo mwombezi. Ndiye mwombezi. Kuhani Yesu aweza kuwaokoa wote wamwendeao, wote anaweza kuwaokoa. Na ndio maana Waebrania 7 fungu la 25 anathibitisha kwa kusema hivi, yeye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Yaani wewe na mimi tukimjia Mungu kupitia yeye, yani kupitia jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye yupo kwa ajili yetu ili atuombee. Na ndio maana ibilisi amechengesha, ameweka diversion fulani, amechengesha kidogo ili wewe upoteze mwelekeo. Badala kupitia kwa Yesu, password ni Yesu, wewe unapitia majina ya watu. Si mchungaji Kikiwa, mimi ni nani kwako? Sikia, mimi napaswa nikuelekeze kwa Yesu Kristo, alafu wewe umuone Yesu Kristo moja kwa moja. Haleluya! Na Bwana atasikia maombi yako, na Bwana atasamehe dhambi zako, na Bwana atakutia nguvu. Ukimkiri Yesu mbele za watu, naye atakukiri mbele za Mungu. Ukimkiri mbele za watu. Na ndio maana Mathayo 10 fungu la 32 na 33 anasema, basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Yaani Yesu Kristo ni mtetezi wako, lakini halazimishi, halazimishi. Yaani amekuja akafa kwa ajili yako, akabeba dhambi zako, akatandikwa mjeredi, akapigwa taji ya miba kwa ajili yako, lakini pia hakulazimishi. Na ndio maana anakuachia tu uamue mwenyewe kama uko tayari kumkiri kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, uko tayari kuomba kupitia jina lake, upo tayari kuyafanya mapenzi yake. Anasema wewe ukimkiri mbele za watu kwa kufanya maamuzi ya kumpokea, kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kutuma message, kupiga simu kukiri kwamba sasa imefika wakati wameamua kumpokea Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yao. Sikiza, na wewe leo ukimkiri mbele za watu, Bwana naye atakukiri mbele za Baba yake aliye mbinguni, kwa sababu yeye ndio mpatanishi, ndio muombezi wako. Sikia, katika kipindi hiki leo ni wakati wako wa kuamua kumchagua Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako. Mchague Yesu leo na wala hautajuta. Yeye ndiye mtetezi wako. Una shida gani? Je, unaumwa? Yesu ukimchagua, magonjwa yanakoma. Ana mamlaka dhidi ya magonjwa, ana uwezo pekee. Je, ni matatizo katika masomo yako, huelewi masomo? Yeye ndiye aliyeagiza mwanadamu akamwambia kama mkamate sana elimu umshike, kwa maana ndio uzima wake. Atakupatia nguvu na uwezo, utaelewa na utafanikiwa. Je, ni shida gani rafiki? Ni shida gani? Mkiri Yesu leo. Je, ni mafundisho ambayo uliyazoea, mafundisho ambayo yako kinyume na mapenzi ya Bwana, mafundisho ambayo tumeyasoma lakini yako kinyume na maelekezo ya Bwana, wewe umesikia tu kwa sababu ya vitabu vya kidini? Sikia, haupaswi kuongozwa na vitabu vidogo vidogo vya kidini, unapaswa kuongozwa na Biblia, muongozo, neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo kama ukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, utafanya vema na unafanya vema hata kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi
asubuhi, yani Yesu Kristo atakapozuka ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu, ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mtetezi wako. Na shetani mjanja. Yani watu leo badala ya kumwendea Mungu kwa jina la Yesu, shetani ametengeneza njia mbadala. Watu wanaomba kupitia Yosefu, kupitia kikiwa, kupitia sijui Mariamu, si kupitia nani. Sikia rafiki mpendwa, anasema yeye ndiye muombezi na yeye peke yake, na wala usiende kuomba msamaha wa dhambi kwa mchungaji. Yeye anaenda kwa nani? Nenda huko ambako yeye akikosa anakwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mtetezi wako. Leo ikiwa unamwambia Bwana, ninahitaji kukuchagua kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Tena ninahitaji, kwa sababu nimejifunza na kuelewa wazi kwamba wewe unahitaji nidhihirishe upendo wangu kwako kwa njia ya kuzishika amri zako, ndani yake ikiwepo sabato, ndani yake ikiwepo kuacha miungu mingine, kuacha sanamu. Na Bwana unamwambia wazi kwamba nimekuwa na hayo masanamu kwa muda mrefu. Sikia, leo Bwana yupo tayari kwa ajili yako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nafanya maamuzi ya dhati ya kuamua kuanza kuitunza sabato, ya kuamua kuachana na ibada za sanamu, ya kuamua kuachana miungu mingine. Ikiwa ni nia yako, ikiwa ni nia yako, ninapokwenda kuomba, sema kimoyomoyo ukimwambia Yesu, asante kwa sababu wewe ni mtetezi wangu na leo nimeamua kukuchagua. Baba yetu na Mungu wetu aishiye mbinguni, na kushukuru kwa sababu ya mpenzi msikilizaji wangu huyu ambaye kwa dhati alikuwa ametanga mbali, lakini leo kafanya maamuzi ya dhati ya kukuchagua wewe kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake, kuwa mtetezi wake. Yesu, mpiganie, mpiganie katika tatizo la familia yake, mpiganie katika tatizo la biashara yake, tatizo la ofisini, ajira imekuwa changamoto, hapatani na wafanyakazi wenzake, tatizo la shamba, mashamba yaendi vizuri, msaidie Bwana kwa sababu wewe ndiye mtetezi wake. Leo ifahamike kwamba kwa sababu amekupokea wewe na kuamua kukukiri wewe na kuamua kutembea katika mafundisho yako ambayo nimekuwa nikiyafundisha hapa, na ameamua kuitunza sabato ya Biblia, Yesu ninakuomba umtie nguvu, utembee pamoja naye kuanzia sasa na hata milele, usimwache hata siku ambayo atadhihirisha maamuzi yake kwa njia ya ubatizo. Naomba hadi kiamini katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Yawezekana kuwa na maoni mbalimbali, ukawa na changamoto, waweza wasiliana nasi kupitia anwani hizi zifuatazo: Radio ya Waadventista Ulimwenguni AWR, sanduku la posta 82, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni zifuatazo: simu ya mezani 0232603396, simu ya kiganjani 0784297297, faksi ni 0232603726. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi 255. Lakini pia unaweza wasiliana nasi kupitia namba hii hapa ifuatayo: 0767506882. Na kutakia baraka za Bwana. Ndimi mjoli wako Fano mwana watanda, lakini uwezi kubarikiwa na wimbo usema kwamba najua mtetezi wangu yu hai. Ni kutoka kwa Mikocheni SD Choir. Mtetezi wangu yu hai.
kamwe usiniulize inakuwa vipi badiliko la mtu moyoni jinsi yako yakabili mambo ya maisha watoto